and I see you're gonna dip drip fest very soon. Yep, yep. So you know where the place to be. Yeah, yeah. Drip to drip to yeah, come with the party outfit up around once. Wagon my Wagon. Kufita my Mimi naitwa Yano. Ah, karibuni sana kwa Drip Host 254. Yes. Sasa Yano mimi naitwa. Sana kwa kile kana rada. Hapa Drip House look ni mob. I depend on my jeans, my t-shirts. When it comes to upper part, here kuna ma denim, kuna ma college jackets. Yep. So, tucheza wapi? Sasa najua sana luku yangu tu ni ile kwa light tu umetulia na mambo mmoja. Yep, yep. Na pia ma flannel ziko. Ma flannel ziko. Na hapa, hapa luku ni mob. Ikikam kwa matrao, najua kuna wala napiga ma bag units, wala napenda fitting. Sasa zote tumekita zote. Na ma rugged, na ule anacheza plain. Pia hapa official pia. Kwa kita ni for fitting. Kuna khakis, kila kitu iko. Sasa kwa kwa naona wewe ni msewajinika. Jinika. Pia rugged pia unaichapa fiti. Mwanze. Yep. So, ukiangalia angalia orodha unaona wapi na wapi. Fitting. Fitting, okay. Fitting kuna units moga. Kuna kama hizi zenye unapata ni units. Nitukai. Yenye, iko. Kuna design, pia ni fitting. Yenye ingiana sana kwa. Kwa ya boys Hey, iko fitting. Abiyo? Hey, yuna itakiaje? Kwa bi. Sasa, kwa best. Nafu nauna pia inaiza kuingia fitting. Kwa za, depending na venye upo na nini. Pia kuna unit kai, Unit kai blue, ingiana iko hapa. Kai pia. Kuna hapa kwa hili zetu. Ni tiko fiti na both ni designs unaweza afford ni bei kufiti. Bei kufiti si ati ni bei itasumbua sana. Tuwezi kwa sana. Pia ukiingia kwa blacks. Pia blacks ziko. Na sasa utapata ni plain na niko na mba designs juu. Lens ni mobe. Tunaweza kwa mchiki cheki pia. Lens ni mingi. Kuna blacks ingine kai. Pata iko na rugged yake light. Again. Sasa pia inaingia na vinomo. Mimi nakupanga. Hapa design ni zote manzi. Buonyeshe hapo. Kuna hii look pia ya nice skeleton on top. Sorry sana. Design ni genje. Ame ita skeleton on top. Yeah. Jiko amepata nayo. Yaani hizi maluko yani hapa siwezi kuangusha. Nipiga design Drip House 254. Drip House 254. Mali ziko zote. Manzi. Uwe kama nakupanga, kuna Amiri ya nye. Hapa nimetambua Amiri. Na pia igesu kiguza pia quality. Hapa mi nakupanga ni kwetu ya service. Manzi? Zote. Depending na quality kako manzi. So, hapa ikikamu kwa matrao, nikupanga. T-shirts, naona. Nikucheki naona pia t-shirts au mind sana. Mind sana. Either ikikuwa shouting ama ikikuwa neutral. So unaona, tukipanga hapa hivi, kuna hizi tunazitanga vintage t-shirts, ni quality kufiti sana. Sijui tunaweza zicheki. Check. Yup, so hii kwa print kwa mbele nyuma, quality unaona, quality kufiti sana. Yup, the best ni unaweza pata. Very nice quality. Pricing pia. Ukikam through hakuna ati yu kushtuka nini. Best, yani hapa tumekamu na nego. Mwezi uko sana. Kama hii nikikuwe, after na kuchapisha hii, pigiluku unimejitaka wansi, itakuwe iko best. Same thing na hizi. Na kuna, ukipena pia nye, haina nini kelele mingi, kuna tissue plain. Utapata kuna zingine ziko, kuna ule mwenye anapata printing but ikuwe silent. Ziko, zote tunakupea orodha yote hapa hivi.
Yep. In short, you got them. Kila kitu. Like to go na. Yeah. Alafu kuna hizo unajua kuna nyimbo kiflani ya mabagi unit sasa na makago pale. Yeah. Sasa tukiingia hapo ningependa to take on this side come. Kiingia kwa mabagi unit sasa hapa pia sasa nimepanga ile kabisa unajua. Unaona? Hapa kuna cargo pants zingine noma sana. Ukiingia kwa design kai. Just check out your material yani. Kweli. Vitu ni legit ile kabisa. Kweli. Cargo pants hapa. Na ziko different colors. All colors yani depending na Kenya unapenda. Like hapa tumepanga ile design hata ukitaka ile shouting iko brownish iko hapo. Kiingia kwa combato yote. Ile yenye iko na button on side. Pia tunakupanga colors zote. Black, kikuja hizo bright colors. Zote zinaingia na fiti. Now kwa hizo units pia ziko available. Price zote ziko very affordable. Tunajaribu kuwaletea the best pieces zenye tunaweza pata na price zenye ziko affordable. Kwa sababu hapa naelewa ni comrade. Pia tunaangalia to change the ile picha yenye imekuwa around na get. Because as a brand lazima tu come through na ile pricing yenye itakuwa favorable for everyone. Yes, tukiangalia quality hiyo tu compromise. And again, because we are here for the people, lazima pia tunapatia the best we can have for them. Naona kukosa kung'ara ni wao kujitapia. Manze hapa tunawapanga wenye iko vizuri sana. Nao kwa bag unit sasa kuna hii sana. Sasa gionje. Best hapa. Unaziona? Nakupata. Quality go best. Yep. Label unaona ni the denim. Yep. Jeans fit sana. The best you can ever have. Colors kuna mob, kuna brown. Kuna hii black in color. Kuna a unit yenye iko in blue. There you have it. Yes. Simply everything yenye utataka iko hapa around. Hizi pia zinavaliwa na zile beats za Bibi Simon. Unfortunately hizo tumemaliza for now, but any design ukitaka hapa tunakupanga fit sana. Yes, tupande juu kwa majale. Yep, now that tumekubalisha the lower side pia lazima tu compliment look. Yeah, so ukiingia juu unapata kuna very nice puff jackets, label noma sana. Kuna tunaweza angalia instance hii ya Gucci hapo. It's a very nice collar jacket yenye ni puff quality ko top, kitu kali. Tunadunga mpaka yeye una feel ng'ara. Unajua look ndio inakupiga na confidence yako yani. Ukitoka kwa puff, kuna hizi high end, kuna zile puff kawaida pia utapata unique color moja. Utapata again kuna denim jackets, yani everything yani iko kitu for. Pia ukiingia kwa hizi for sweaters, hizi bado unavaa juu ile look yote yani ziko yani kwa wingi. So just make a choice of any unataka. Yes, again we have nini leather jackets. Kuna hizo nyeupe wa plain. Na pia on advanced section kuna zile utapata ziko na zip huko kando nini. Utazipata na wasanii. Sawaleda. Everything. Trip House 254. Kila kitu iko sorted. Na pia watu wa flannel wakumbuke. Flannel sasa unajua ni ile look unapiga ukitaka kutulia, but kuna venye bado kukaa in the fashion bado. Flannel ziko. Tumezi sort, ziko all colors. Utapata kuna kai yenye iko this brown color. Yani zote tu green nini. Ziko different colors. Na kuna zile black and white. Zote bei fiti. Na zote unazipata hapa. Kidogo naona hapa juu pia kuna ma jezi za baseball t-shirts ziko hapa. Na ni very nice quality. The best of the best. Kama venye unajuanga kwa jerseys pia utapata kuna different qualities. Now this one of the best now. Yeah, one of the best. And utapata in market very nice quality. Bei pia ni mwanga fit. Kuna drip fest very soon. Yeah. So you know where the place to be. Yeah, you have to drip to find. Kama ujajipatia outfit hapa around manzi. Ukiwa ndagani manzi unafaa like ulaanda hapo uniambie. This nataka unipange na hii mimi ndakuletea mzee. Because again
I can attest anything you wanna die. At kama iko hapa in stock. Mimi niko shonda ku plug. Yeah, but most of them is ko hapa. Kuna no regrets. Ah, kuna regret hapa manzi. Alafu yeah. Sasa nikuulize mse anaweza taka kupata social handles zako anaweza kupata wapi? Social handles zangu Instagram, TikTok, ADX. Yote najita The Drip House 254. Mm-hmm. Ukiona hiyo handle yangu tu utaona the products zenye tumepost hapo. Mm-hmm. Unaweza ziangalia, followers, like our videos, our photos zenye tumepost hapo. Mm-hmm. Na pia utupatie comments. Yeah. Na pia criticism pia tuna accept ile yenye unatuambia tunafaa tu correct hapa na hapa. Sijui kama ope number ama kuna faa tucheze hadi wapi. Ah, unaweza kucheza hiyo number pia. Yeah, number ni +254 743 784 933. That is 0743 784 933. Jina ni Yano. Utanipata hapa, nikupange fiti. The moment utasema like umetoka from this video, again a discount obviously lazima i come through. Eh, because umeji here. Yano amemwambia he got you. Mm-hmm. Na sasa najua tukachukua buzz this section. Remember to subscribe. Nakumbuka kupitia Drip House manze. Manze. Yeah. Ungare manze. Not forgetting manze. Shorts, boxers, vest, mention anything. Kila kitu iko. Yeah, mkamtu. Kweli. Wazi manze. Manze, asante.